Yani hizi siku zako hazina adabu kabisa. Yani zilikuwa zinanitega tu jana nikatae, zenyewe zikubali. Sasa unalalamika nini wakati jana ulikataa mwenyewe? Sawa mama, uko vizuri lakini... Vizuri kivipi? Namaanisha kuna kitu chochote unahitaji? Jana tulichukua vitu vya kupika tu, ila vitu vyangu binafsi sikuchukua. Naomba uninunulie kama hutojali. Sasa, mbona ukusema jana? Hivi unajua hii biashara ya kwenda dukani kila siku sio nzuri. Unatakiwa uwe na bajeti ya mahitaji yako kwa mwezi, ili kuepuka matumizi yasiyokuwa ya lazima. Sawa, ila nimekuambia naomba uninunulie kama hutojali. Sio kwamba nimekataa kukununulia, ila nilikuwa nakufahamisha. Sawa, nishafahamu. Gari ishaanza kuzingua. We Janet. Abe. Gari imezingua. Kwani tatizo ni kubwa sana? Hapana, tatizo sio kubwa sana, kwa sababu linatibika, ila itachukua muda kidogo. Sasa tutafanyaje na saa 4 natakiwa niwepo kazini, na kuna vitu vyangu binafsi sijabeba? Itabidi uniache hapa ili nishughulikie hii gari, na kutumia hela hapo kwenye simu ambayo utaitumia kuchukua usafiri pamoja na vitu ulivyokuwa unahitaji. Halafu mimi na wewe tutaonana kesho. Kesho tena? Ndiyo, tutaonana kesho. Sasa unataka nije kwako usiku kufanya nini, na hiyo hali ulionayo? Mbona ulikuwa unakuja kabla hatujapima afya zetu? Sitaki majaribu mimi. Majaribu yapi hayo? Mambo yamebadilika sasa hivi. Mimi mwenzio, tutaonana kesho bwana, au tufanye wiki ijayo. Sawa, kama ndo ulivyoamua. Sasa mbona hivyo tena? Hamna, mimi naondoka zangu. Sawa bwana, we nione maandazi tu. We Mudi, hujaondoka hadi saa hizi. Hivi unajua ukikuta humu ndani tutaharibu kila kitu? Kwani umekuja na mbaba wako? Sijaja naye, lakini kama ningekuja naye unadhani ingekuwaje? Mimi ni shekhe bwana, najua yajayo. Unadhani ningekuwa hapa hadi saa hizi? Malaika wangu wangeshaniambia kuwa mume mwenzio anakuja huko. Basi ndio uende, utarudi usiku. Unataka nije usiku tena? Kwani mbaba wako haji? Hebu usiniulize hayo maswali bwana. Mimi si ndo nimekuambia uje? Unajua leo usiku kuna ratiba fulani hivi natakiwa kuzifuatilia. Ratiba gani? Usije ukawa umeanza tabia yako ya kwenda kwa visichana vyako. Yaani mimi nahangaika huko naingia kwenye mapenzi na watu wazima ambao nawaza nitalalaje nao. Lakini wewe uko busy kuvua sketi za wasichana wengine huko nje. Mimi nimekwambia nina ratiba nyingine, sijakwambia naenda kwa wanawake. Ni ratiba gani hiyo? Usiku tunaenda shamba, tunapeleka mziki kule Karafuu. Karafuu ipi hiyo? Na umeanza lini kwenda huko mbali? Leo ndo mara ya kwanza, na kazi ikitokea mimi huwa naangalia pesa na sio umbali. Hata kama hivi unajua nimekataa kulala na yule baba wa watu ili nilale na wewe? Najua yote hayo mpenzi, lakini mimi sinaenda leo, kesho narudi. Kwa kweli Mudi huniachi mwenyewe humu ndani. Kama vipi tuende wote huko shamba? Hatuwezi kwenda wote kwa sababu mimi ndo nimekodiwa, na walionikodi ndo wanachagua kwenda naye. Huwezi kuniacha hapa mwenyewe kizembe hivi. Lakini baby, si unajua kabisa kwamba mimi natafuta hela. Kwani huko shamba wanakulipa shingapi? Sijajua bado. Hiyo kazi nenda umpe mtu dai waka kisha urudi hapa. Kwa sababu wiki ijayo mimi sitaonana na wewe. Kwa hiyo nataka hii wiki yote ulale hapa. Poa, basi nisaidie nauli niwahi kutafuta mtu nimwachie Keri. Sasa hizo kazi unafanya za nini kila siku kama unakosa hadi hela ya nauli? Jamani mpenzi, si unajua hii wiki yote gari ilikuwa mbovu. Na ndio maana nang'ang'ania hii kazi ya leo usiku nipate angalau kitu mpenzi wangu.
He, baby, mbona una hela nyingi hivyo? Ni huyu mbaba tu au kuna mwingine unanificha? Hela zangu za pedi hizi nimepewa. Kama hizo hela zote ni kwa ajili ya pedi tu, basi safari hii tumepata danga la maana. Sasa ole wako uharibu tena kama kwa yule mwingine. Tatizo ile Choko alikuwa na tambo nyingi lakini hatoi hela. Mimi niliviona napigwa na baridi kila siku kwa ajili yake, na wakati sifaidiki na hela zake, nikaamua kumtoa. Haya, shika. Niongezee basi na wewe hela zote hizo. Kwani hizi hela ni zako hadi unaziona nyingi? Si za mpenzi wangu. Wewe unajua nazipataje? Alafu ushaanza dharau sasa. Wewe unadhani mimi napenda? Ungekuwa hupendi ungejishughulisha. Shika hela zako. Sitaki hela za masimango mimi. Wacha nikakeshe huko shamba nitafute zangu. Haya, shika uende usije ukakutwa humu bure. Wanaume wengine bwana, yaani maishani mwake hajawahi kupata hela hata kidogo, halafu eti anajifanya sizitaki hela zako. Mbona hujaacha kuzipokea sasa? We ngoja tu unitoke moyoni. Baby, maji ya kuoga tayari. Sawa, halafu mke wa mtu unatokaje na nguo nyepesi hivyo, wakati humu ndani kuna wapangaji wa kiume? Hebu usiwapumbaze malaika wangu, mimi bado sijaolewa. Hata kama hujaolewa, lakini si una mtu anayetaka kukuoa? Au nadhani nimekuja maishani mwako kukuchezea? Sasa mimi nitajuaje kama umekuja kwa lengo la kunioa au kunichezea? Sasa kwa taarifa yako, mimi sijawahi kumchezea mtoto wa mtu, na pia sipendi kuchezewa. Basi nisamee baby. Nimekusamehe. Haya, twende basi ukaoge. Yaani napenda kweli kulala kwako, lakini nikiwaza hilo bafu la kushare, nakosa amani kabisa. Itabidi nikuhamishe hapa. Kaoge kwanza, tutaongea kuhusu hilo ukimaliza kuoga. Sasa angalau kidogo najisikia vizuri. Haya, niambie, kwa nini unataka kunihamisha hapa? Kwa kweli mimi sifurahishwi kabisa na hili swala la wewe kushare bafu na hao wapangaji wa kiume. Ndio maana nataka nikuhamishe. Jamani, sasa nyumba zote za kupanga si huwa zinakuwa na mchanganyiko wa watu? Kama hutaki mchanganyiko, labda ukodi nyumba nzima mwenyewe. Ikibidi nitakodi nyumba nzima. Ila pia nikikuchukulia masters hawatakuona ukienda kuoga. Maana mimi sipendi hao vijana wanavyokutumbulia macho kila ukitoka kuoga na vikanga vyako. Basi nitakuwa naenda kuoga na tracksuit. Halafu mbona unanijibu kama vile uelewi ninachomaanisha? Basi nitakuwa naenda na kijora pia. Hata useme unaenda kuoga na combat, staki. Na itabidi nikuhamishe hapa kabla sijaondoka. Maana hao vijana siwaamini kabisa. Unataka unihamishe kabla hujaondoka kwenda wapi? Naenda kuripoti kazini. Unadhani nikiendelea kukaa hapa Zanzibar tutakula nini? Kwani unafanya kazi gani hiyo ambayo inakulazimu usafiri? Muda sahihi ukifika utaijua kazi yangu. Ila kwa sasa wewe kula maisha. Sawa. Mbona leo huna raha? Hebu niambie kuna shida gani? Sijakuzoea hivi ujue. Wala hakuna shida yoyote, ila najisikia hovyo. Kwa nini ujisikie hovyo wakati niko na wewe? Au leo hukutaka nilale hapa kwako? Nataka uniambie ulikuwa wapi wiki nzima na kwa nini ulikuwa haupokei simu zangu.